Hi guys, welcome back to my YouTube channel, and today it's street quiz. So let's just head out and get to hear what these guys have to say. Naitwa Karo, mimi ni YouTuber. So mwanda nikizunguka nikiuliza watu maswali, nataka kusave mavijana hapa nje. So I was asking, so for example, who has advice mtu akame maliza shule, akaikuwa nyumba, akiongoja kupata job, ama mtu ajitume, uanze ka biashara, uchukue hustle? Hebu advice mavijana hapa nje. Naweza advice mavijana wenye wayuko kazi na walimaliza shule juzi, naweza jitokeza tu kazi yenye inapatikana, mtu anafanya maisha ikiendelea tu. Na nini, naendelea na maisha. Okay, so uweze ambia mtu sasa juu amesoma university ati akae tu hapo kwa nyumba? Hapana. Kazi yenye imetokea hata kama ni gani wewe fanya, ndio ukifanya hiyo mbaya, hiyo nyingine mzuri itakuja baadaye. Okay. Yeah. So hiyo ni maoni yake. Thank you very much. I appreciate. Sawa. Karo, mimi ni YouTuber. Nataka tutanua mavijana hapa nje. So mimi nazunguka leo, inaitwa street quiz. Vijana, yani unafaa ujitume ama umemaliza shule umesoma ukae tu home ungoje kuemployiwa? Si lazima ungoje kuemployiwa, unaweza bado, unajua bado unaweza kosa kazi ama ikiwa bado ukisoma unaweza jipata. Kwa hii experience bado kuna kazi sasa, ukipata kuemployiwa na kupewa mkopo unaweza pata hiyo mpaka admin certificate. Kwa tu ni kwa straight tu ya kata ya matikia hapa, kuna mtelisa wa matikia kuna kusia sirenja ya mada kwa hapa tuko hivi sati ya somba kibiwe wa sengi wa jamata sato kuna wapata watu kwa sewa kwa sirenja kwa tui hilo kwa sasa siku kwa hapa. Ok, so kujituma ndo muhimu juu watu wengine amina papers, kama anaweza kuwa sina papers but kuna job naweza fanya. Kujituma bado ni muhimu juu sasa uwezi kaa kwa nyumba tukae wati una kazi kutua kazi, lazima unajituma ndo upate ile kutakumanga kwa watu wengine wanamanga. Kama misi na mtoi lakini bado ndapata, lazima kujituma. So true, mmesikia wasee waache, unajiukizubaa tu umejuta jimbo kuna vitu hazifai. So thanks a lot, ametuadvise msee ajitume. So tutaongea to the next, hapa tuna mavijana wengi, acha watu show msee, yani tuadvise mavijana hapo nje. Mambo kusikia story wao, unaona aje? Okay, so hapa wase yani ni kujituma. So hapa acha ni mze tu swaji. So hapa mmeka mtu yu pataga, mnapataga WhatsApp ama mnatulia tu alafu kupata hustle kwa natoka? So hapa mnaangukiaga hustle? Hazijaikosa. Ajina tuwa jitume. Atokea mtaani. Atoka mtaani. Ndiyo. Mimi naitwa Karo, mimi mambo. Hizi kwa aje? Okay, so mimi zunguka kwa mtaa, mimi ni YouTuber. Nikiuliza mawasee maswali za peace. So leo nilikuwa nazunguka kwa mtaa, nilikuwa nauliza vijana maswali. Watu yani tu advice tu msee, kila mtu save each other. So nilikuwa nataka uadvise msee sahii amemaliza shule yako na masaa zake, ama mtu tu amemaliza shule yako tu kwa makeup, unaweza mwadvise aje? Asifanye kitu tena kabisa.
nikifanya kitu baya ni ngoni. Unaweza kuona tafuta kwa njia zote ujikute uko wrong side ya law. So afadhali kufanya kitu hata kama ni kidogo lakini ni legal, italeta pesa na kitafurahia pia wewe hata na familia yako utafurahia. Wow, nimependa hiyo actually. Do something that kitu legal, anything kitu itakuletea pesa but kitu legal. Wow, so powerful. Me advice watu kuwa sana wafanye vitu zenye ni legal. Alafu sasa unajua kama mimi sitakudanganya, mimi huwa kwa kabisa business na una maybe nitakuwa kitu wapi pesa ya nyumba, customers kwa kuja nini watu unaona mtu ataniona aje nikiweka business ndogo, unaona. Mimi ningependa kusema haijalishi kitu ni ndogo aje, kuzia hiyo for watching, and please keep subscribing. I love you. Bye bye.